Ireza tumare teres mizungwamba au fibadani la ilaha illa Allah au harima yeziungo za zahahi au harimwe ziungo zahahi fi badani hamnika problem ya wadi leo wada sukari leo tji AVC leo tji damu leo wada majufumo leo tji ndrungo za kanseri leo ninru leo shtwa leo mani Mwenyezi Mungu jomni arimo problem ya kuzungo za Mwenyezi Mungu elezo ikake jiunika ye problem hiyo emwa ena 2 ans 3 ans ukabalango nzo ya unika yebanunga jikorenga wakati Mungu da ujuo dotsoka yo swiri zetabwizo nga jomla ba yo kaswiri je uko Mungu hambanga mwanzo ni mnike ndrongo abuyo lazima kutunika iyo lazima uwade wangu kutoa bofu ngabotwa maya uko Mungu ndewa mboka iza ahana tuto ikanga mwanzo ni nike mrumu hangu ndrongo njema fulani ni tukufu rahanizo ya kanizo ni mjibi zehari mwe hayati ya haye gani mniko zendo kwa zendranze ya buku tzimakini na Mungu ndewa hambio ufo wade ungu ujua uwa Mungu ya habio ungu utendo ya unikeranzi zizi ndo kwa itzaranzi Allahu akbar kama kini bofi ya marziki ya nunga juridi ya buhe uwa Mungu amba kangu utende hau sasa nyizi zaranzi kungwanzo ya ubuli ya menji rahana yala ya kaava rahana ava kungwanzo ya ubuli ya rahana yala demana ya sasanya yanu hasasanya hunu kungwanzo abuhi hunu jeje na example mtete ikangoli wa chômage ye nyumba yaka kokoli wa nilakafu wokwa sasanya hunu wabunguze mapesa ubunguze bali ukangwa kundotsala hula umna example mtete abasangoli wa chômage kutufanyaza ye nyumba huka usaidi wa masalani haina mwezi huka usaidi wa katsa ero usangisa ero alafu ola ula la kafua jwa parisari mwendi ningoli wa chômage ya 1000 euro 1200 1500 euro uhamba no nzonzo sabarindi ukangoli kwa 1500 bahe mndo mshanguli kwa jau ngojira yabonga ndora bunguzi alafu wasasanya hunu wakahulibere inji wehulibie nyumba wehunika inji na jau sabarindi uko hunu haubulianzia zindro ajiza chômage nguniko basi umu example mtiti mkubo ya nzo ya hunike manroaji menji hasasanya hunu aba kwa kwangi so tabofu wa ya hazi sasa nyiha ya marziki na kanayo katsukirze problemo da hono wan alala vane mana ya sasa nya hunungwa nzo ubuli ye zinro jinje mashako tuzijua tuwa rest tranquil tuwa rest tranquil tuwa ulala la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ulala subhanallah nazim watukufu ifanunga nyambu watukufu mwanzo darasa lewo yinu haina mri aishi yenro uyenshi na furaha na raha mwemesha hata ujeufe yeshar ma furaha dunia ni na akhira tulia uhensile fijo mwanama mon frere ma soeur tulia baba no mungu nzo ya ubulie ngondroaje yeba ya mlango yetsobuo mlango ye ubalili ya mariziki yetso hubulia ya mariziki manroaje haubalili ya sante haubulili ya nzenroaje ya sante Mwenyezi Mungu dekeleyo yeka ubaziza mahala bure haubaziza hunu kwanza ubulie hunu haubaziza nzia inu tsivire yetu ubulia nzia nroje huveri Allah ilanzi kwanza ufanye msafara huveri hunu kajakiri yetu ubulia nroje huveri hunu msafara ukiri hujwanza hazi hunu kajakiri yetu ubulia hazi nroje hunu kui hunu hunde hunu hunza hau doktori kajakiri yetu ubulia hunu nroje hunu resante hunu yede namna mge yetu ubaziza hunu ubulia hunu subhanallah Allahu akbar fundi tulia wanzile fijo na rendele esheleza minute yonde ni numero de relire ni hadith al-qudsi yow jo hani kamru examen hauni ka examen rini imma de sante bala wanzo unik imma de marziki ya hahu haya bloke ba suwa indini tsen au fi ahlihi naam au hauni ka problemu na mitihani harimwe famia hao famije de mrumshe de wana mrumme problem mrumshe ngukutadishwa hata basi ngutretenai na huona tsihindu na huongoze na mnanzao na huona hama wetse mru wa mana example mrumshe example ngukutretenai nguhurendo nayi na ufanyizo ya nzao na ufanya hula na urenda jehula na ufanya jao na husijiri na urenda mru sihindu ngutretena okay hauye mrumme
Gondo yehude ya yehufungwa na yehusijini harmo wananya nezefami yehurenda tihiru yehumenya yehurenda jekati ya nyango yoke. Mungu huu ni kwe gizame tani. Bufu. Iyo tse problem. Wala mungu wanzo utukuze. Ngena ne ama mzo unike. Mungu huu bitoro mwe problem wile randi. Mungu huu tukule tela. Iyo problem. Awe. Mungu katunste yungu ntabisho hajuha rendeje. Kutulia. Mungu diambari mwe hadithi lukudisa mba. Au fi ahlihi. Televideo amba au fi ahlihi mungu amba nujua tsena ikanja mneke problemu ya huwade kungawe mnono kaja unike problemu ya huwade ya mza ulauze au kaja unike problemu ya hemariziki tujurungo unrobe nruhuli na wala zima ya unike testiranzi ngea jo unika jema zila mza unike mungu de wambo yende ushuwazi sayo ya unika wewe wala hamnika wade ya jo humnika njema fulani wala hamnika problemu ya mariziki ya jo humnika rongo fulani weka jo unika yuzu shaha unika yunu ya he problemu ya mrumme wala wadisi hawe problemu ya he mwana mwanangu hutabisho nonotu bofu ye mwanangu tsonsi sanoni heza ye mwanaju hata woda honi ye mwanabanu tijinge da huvi wanu kartusi uha atabaraka da joda honi wanu kartitrankulo da honi hunu ye mwanabu fundi hari heza ye mwanaa hadungu jauna jau ye mwanahari barizo da honi wafu kartitrankili le da honi njenji wadye mungungu wamba awufi ahli au ya unike problemu na miti ya narumu ya familia ya familia mrumshe wana ya nizekekelila ya utarumu problemu hawa hanyote na problemu tana hali ate familia hao je wahuyenge wahukaushie wahurende tihindu mgungu huni kumti hani u zabarindi wala mgungu wanzo unike nrungu fulani njema njema kutile batama mjo wala mgungu nrungu mwanzo unike ya maisha ya unono ya bahati mgungu wanzo unikezo basi ngu hubitwa yu horangu, hubitwa yu horangu. Yefamia, yefamia huka ushi yangu huyenga uburiburi. Kwa tanza bwene ditwa huwane. Bufiba nsirendele yefamia mimi uwanza anu watu nika ushi. Ah, badi yu dele mitiani mkwe hamba. Gani mniko mitiana rume yefamia tena. Defamia, amifamia. Ima suwa de mrume, ya utabishe na ufumba nai, na utretene, na huwana tsihindu ya usijini. Katina hajana weka hulie, kakujala, ya tamferahe, ya hini yenda udeye ya usijini, ya urende jau, honziani, ya umenye, ya urende. Hawe mrumshe ya usijini ya urendetzi hindu ya urongo za namna nzafa nyuzo nzao nutiretu na dada. Yadeo juu, hawo wana wa kutaruma trugulu na mashaka. Hawe ho hao, ifamia, hawe famia ho, wajomba ho, wanashoa ho, wanashoa ho, wakaushie, wajomba ho, wanashoa ho, watu utirete na iwa urende na iwa usijini wa urendetzi hindu. Alafukuti tranquili, wako hanyungwa huyenga unga ufumbo na ina urende. Yopia deila mitihani mungu hamba, au fi ale, au timnika problemu ya umlauza harme fami. Zabariti, wakwa mjoka mgu jota vihero, ngejo mtabisha. Na minga mwanzo ni mnike nrogo jema. Ya wula zima ni mlauze hunu ni wone na mna joka ranzi. Mwanzo ni mlauze ranzi. Kumina, ni mlauze ni wone gujo reda. Subhanallah. Mgu joka rabia roho ayo kalhamdulillah. Mzo mga numbi ya hadojwa ni umbe Marekani. Hadojwa ni umbe Msuudia. Hadojwa ni umbe Mwarabu Maka. Noha ni umbu Mkomori hari mafami wakongwa ni engawa. Alhamdulillah. Tirede. Nizo mgu ya numbi ya alhamdulillah. Kwanza waone na wao utukuzwa warendo aje na wewe hanze fami nongo wa huyengao ngwa hurendo na ina utirete huridhi alhamdulillah miradhi kuja nerve na miradhi mkunde unlauza ni wana miradhi na mungu anzo anike nje madimana nlauza rumaze fami ze problem ze alhamdulillah wei ikanga waone ikanga we radhi mungu anzo ya wone ikanga we radhi mbendrambo arridha mwanzo onekanga we radhi ranzi subhanallah na rendele aizo mnyezi mkwe ujua ilirjo rendele sheleze minuti ba wakati mgo mshashi kartuanza rirenge wakati mwinjo sukwa leo wala kartuanza rdepanseze dakika kartuanza rdepanseze inji armwa dakika nchashi ngarjuzi ya tihale yao aizo ya huyu ndenrungo ya bili bufu njatimizi hadithi ya bili ino na mnisamihi ranjatimizi hadithi ya bili aizo mnyezi mkwe lezo au fi ahlihi au timlauzo harumaze famiza hake mrumshe owana problemu shihwina jana na jau Mnyezi mkwa hamlawuza. Hawlawuza rungwe mesha hako. Zenrungo uzitza hawa katsukiri example. Hufanya mbiyo hundre hazino. Hufanya hundre nyumbano. Hufanya zopia mgungu hulawuzo. Nizo pia mgungu hulawuzo. Na wala ngujoka uhunika. Wala ngujoka uhunika. Shangu hulawuzo tena. Subhanallah nazi. Haya. Mnyezi mkungu elezo. Ebanda ya mnyezi mkungu haja. Haubulia zila wanzao haunikazo. Je. Hadithisa. Rakejesa. Banda yako mgungu joka uhubulia zila wanza uya unike. Je, suwa ya lekeze mrumme ula ya kemwe manawe. Au ya lekeze mrumshe ula kemwe manawe.
Aungujo kahuleke ziza. Mru mshemwe maraha nola. La hawla la kata bila. Suwa. Henry tena. Yahubulie marziki ya laka ya yabaya. Suwa. Yahunike mema rahana yala. Suwa. Yahuniko unono ula wakanuo. Suwa. Yahunjezi ze sante njema rahana ila wakaniyo. Suwa. Yahunike hazila wa itzaa. Suwa. Yahunike njema rahana ila. Yoka ikirike mwe. Nguhuniko njema rahana zila ya uzililia. Yodi namna heze nongo. Yahunika njema. Ikaye gizame husubiri. Hasa haufanyilia. Valangu joka hunika njema plus. Yahunika njema rahana zila wakanizo. Yeze hamu zila zake mrumme zila. Ngojo zidi waza. Bardan wa salam. Wallahi lazim. Ngojo amba ya latif. Ngojo amba. Tihunru wa unijibiza. Bafu. Wafuraha na raha. Tini waza hamu na susu na batan. Zaba, huka kusubirize tabu mgu ya unika, huka mgu juu, huka ere, vahe mgu juu ya unike lekado. Bofu ye mwana salekele yaba sange, ngodo shangaja unge mtoa, mwana toa, harejo da hon. Huka wakati waheze problemu zila kusubiri hurili, kuja shiriki, kuja ansi. Demane mwana yardi ya jaka ulekele ya pre, yardi ya lekele ya plus. Ye mwana hawa nisoma wondo hata abasayinu aziraha, alhamdulillah. Ye mwana hundre gizame, na hundre la permi, umsafara ukiri, ye jawikiri. Naam, basi vala mgungu joka, habono. Naam, vala mgungu anzo ukera viranzi, ya uhubitaru maze gizame hizo, ili ya johuni kaze nje mazila. Alafu, bufundi, hautimize hadithi hiyo, omwisizone, mnyezi mgwamba. Wa edha, arato. Mnyezi mkwamba, ikanga mwanzo. Ni mti yeze daraja za mbeboni, za hajuu. Aba hae za dunia na satimi, ziyabu. Za dunia na saweleza. Ngudu jazitoweze problemu, ya towo wade, ya uniki. Hauka yu gizamengu hula uzo edenda mnyezi mkwanzo ya huwani. Alafu, aweza dunia na satu ziyabu. Aba ngujo eza akhira. Harimu ya dithiyo. Hamba wa iza. Hamba ikanga mwanzo. Ni mnike daraja mbeboni. Na zenjima yafanya ngezo mbavititi. Kazi na utosha. Ze swala yafanya za mwana mbavititi. Ze ye Kur'ani yasoma hasomu mwana mbavititi. Ye swadaka zitowa za mbavititi. Ye madhambi ya hiya mengi. Na wonga ni mwanzo ye mruma hangu. Timnikamiti hanasubiria, timbulia hunu, timbulia hunu, amnikaja. Timlauza hasubiri, hamsubiri. Timnikaza dunia ni marzike uwanaja. Timbulia zila kutahabu ya usubiri za tabu zila pia. Alafubo ya fao, mnyezi mgolezo, baseka haja ngundo ya hafe. Na minga mwanzo ni mnike daraja za juu. Ze daraja za heni tumene, ze nabii, ze embevo ya juho. Na boze nje mafanya kazi na utosha, ya kazi rimwa. Ze nje me kazi kazi warume balance, kazi na ushinda ya hezoa ze daraja zila. Mnyezi mgwamba, enga ni mfanyo. Mnyezi mgwamba, shaddatu alaihi sakarata almauti. Hamba miumwe njezi za zeduluri za mla uroho. Bufu. Wambaje. Mnyezi mgudi wambu hadu kutu hamba shadatu alaihi sakarati mwoto. Hamba miuogumante zeduluri za mla wa dunian. Ikangufo miumwe njezi za wadidir. Bufu. Yuti athabu wea fawo ngungu wadhibi wa dunia. Hamba ngungu wadhibi yu. Bofu wala sufikiro kamru wangu nguwa adhibi wa dunia ni bandraye jafa. Kabonda bulu mjinga. Kutuji hadisi lukotisi. Kundo ujinga. Je, wajinga wenji wakufikiri. Ayu wuna mzata fulani nge yavo. Harende, ngutu adhibi wa dunia ni bandraye jafa. Harende, ayu roho nge yavo ngutabi wakato. Wanungwa wanoma wanto yavo ngutabishi wakato. Katu kufano katu voda. No, wala katu adhibi wa. Vala katu adhibiwa. Reste tranquille toi. Reste erre. Laisse lui erre. Laisse la erre la. Vala katu adhibiwa. Mzadze. Vala mzadze katu adhibiwa. Koko. Vala koko katu adhibiwa. Nge yabo katuhufa katuhuwa na nge haruma mashini na fijo hata katura nguwa. Katura mbuwa mrubo fundi ze tabu ya ziwa na wasilida asilia. Tabu mama stabia vavata, mjomba stabia vavata. Basi vale jeje, vale ileti athabu. Ileti mala. Vale ileti athabu karungu wa mvibi wa wajinga wa kouzamba. Sefre. Ye kubaliza nrongo yuzorane jatimi ze hadithingu jotapeje muka sefre.
Wadushuwa kumoriwa wawawasohelewe dini. Wanruwa tohelewa dunga mbebeta niyoka. Mtachafula ninge ya wungu tuwane soma wandungu wathibi wa dunia ni bandra. Nidusho wa jinga. Ya parusho wa jinga kujotapeje mka. Wibufusidusho wa jinga. Dunga mbezi nrongo hizo. Subhanallah. Angu wathibi wa rende. Haswa ni wadunga ya wata katukufa katuhona katukana. Ya ambia kangu wathibi wa ndo. Nise tabu zila. Ewe ndo. Kumtume hawa no tabu ya kahufa. Mtume Muhammad. Kuleta kumtume hata dofu bema. Je. Kwa juu kamtume hende hata adobama. Kati ya kahufa. Kuna juu kahaka mwade. Haranzo mwezi wa Safarato mwezi wa Rabil Awali ya kahufa. Kuna juu. Rangu mwezi wa Safar. Jusika Rabil Awali. Kuna juu. Haka mwade hata adobu bama. Yeholilo wa maji yejuzewa. Umtume. Kuna juu kahadori ndindra. Kuna juu hende hata hadodi waza. Unamebala tiswala mblabala uswali. Yabala titawaza. Yabala utawaza. Kuna juu. Zitabuizo pia kauzona zidolorizo pia. Umtume Muhammad mtukofu. Kuna zijua. Yewe ndo wewe. Kujoka mbala mdazo langu wa vibiwane kukola. Ya ambiando, mnyezi mkamba ikanga mwanzo ni rehemu ya mrumwa hangu. Ni mnike daraja za mbeboni, za haju. Wokoze njema yafanye mdazo ulawe koko, ulawe mbaba, ulawe mwana, ula kazi na utosha. Ikatido mbimiazo zimuheze. Imadhambia henga umenji kngajuzi ya zedaraja na nzoni mnike. Baseke mauti yahe hija. Mnyezi mkamba harimu ya hadithi. Kutusha daktu alaihi sakarati ilmaut. Mihumnika utabu za ula wa duniani. Timnika dulu rizi nje kangufona tabu. Hasufre wala emua. Hasufre demua. Turwa mua katumua uinsemeni. Mihumnika dulu rizi hatabi haba lata indrini. Mnyezi mkamba indrini. Hata ya khuruja mina dunia. Kayaumi waladatuhu umu. Hatu wakati rohoha hijoka ula wa malakul mauti ya jaya renge. Ngayi unri hawa tisati mbangulie madhambi ya hake pia ya yafanya duniani. Yerohonge la waungu unri hukatina dhambi. Hata nge hamandu siku ya zaulo ni mtadaha ya watina dhambi. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Fundira jazale kalimarishie hadith al-Qudsi mgombaje subhanallah al-azim no ibidimrake ere subhanallah haina zjogunda mwanadamu mrakere harimwa raha na furaha na urithi neza Mungu utiteshaka utifikiri bala mgungu anzo unike bayana adhabu zendongo zako kajakiri ukaumwade katukiri tijije mwana tole ba Mungu da uchungu ndeso tulie Mwenyezi Mungu amba shaddatu alayhi sakarati almaut hamba bona nzoni mheze ze daraja njema njema za juu za mbevoni neze njema zake kazina utosha ne madhambi yafanyati uonokanga yomenji na minga mwanzoni mheze ze daraja zila Mungu amba yeni mfanye noze njema zake kazina utosha zembingi zo zinji Mungu amba ngani mwenjezi hizo ze duleri jogumant zetabu zamla wa dunia ni yake mwade ya sufre ya tabihe lapitali ya heziwa ya sisi wa rendeje mzadze ngutondo lapitali no huja mzadze doktora mbaka pati solusyonge utabihwa ta mama koko ngifavwa tabu za vavu mbaba katujudisa umdu katujudisa nguwa sufre hata mbendu katujua hula ngutabihu ngeyabu mnyezi mkwamba miku mwenjezi za dulweri ti mwenjezi za waya fahu sabarende hamba hata ya khuruja mina dunia ilini mtowe dunia ni vanu kayaumi waladatu umu hamandu usiku mzadzahe ya mzaya ihazaloje hazalo watina dhambi hazaloje dunia ni kajapa unufangia dhambi vahe mgu ngonzo ya mhose gumhoso enri huwa de ulandu mhosa ho neze dulo rizilande zihosa we madhambi yala neze tabu zilande zihosa we madhambi yala haina utabu bala segundi bala sabongulwa madhambi haina duleri bala mungwa mbangula madhambi fulani habiti inordweta ya tabu bala habangulwa madhambi hashemeza bomo wanamrike pa majimunchi habangulwa madhambi hawa mdunga untabisha wakata nangali unlekeze mba masajo mdia habangulwa madhambi buwana haye mbaba sena mnun habangulwa madhambi habo dokute kwa ngalaba mzadzika tushundo respire habangulwa madhambi mungwa mba miudo mwenjezi zana humbangulia na humbangulia na humbangulia hata ya khuruja mina dunia kayumi wana tatu umma
يرحمك يا رب. ما أعظمك. مونغو مبولي. مونغو مبولي. مونغو مبولي. الله أكبر. مونغو مبولي. Mwenyezi Mungu ina rahma. Mwenyezi Mungu ina irumbi. Mwenyezi Mungu rivoreha. Subhanallah. Mwenyezi Mungu risikinia. Mungu ranza. Mungu ranza si wanadamu. Mungu risikinia. Mungu rivoreha. Wala mrunge kulangu tso jifikiria na mbi na jau kabala. Mbase yungu wa vibu wa duniani na tau. Na wala mungu wanzo ya uhose, ya uwanguwe, ya usamihi. Ya johunika na raja zambe wote. Watu stahiki ranza. Sundoka ngusamihi basi, ya hadithamba, nga mwanzo ni mheze daraja, ya tsoni izo. Aha, ni tsahani mheze daraja katini izo tena. Ye mungu tso mheze daraja, tsoni, aha, mwanzo ni mheze no katini izo. Ye nifanyi, na mtso mnikamba uwa debanui, ya tabihewo ya fau, njwa humbangule madhambi ni mheze daraja, ya tsoni izo. Na minga mwanzo ni mnikezo mbevoni. Subhanallah ilazim, subhanallah ilazim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah ilazim. Fundi! Samba mina nrongonza anu. Mes. Ilinri! Ili uke tranquile roa, uke ure, dunia nina akhira. Tsa vambia mbili bas, mbili bas. Ilf tu se raconta wallahi, nrongonza anu bas. Nga mwanzo uzishi anro uzele wenro. Cinq choses bas. Ma soeur, mon frère, mes frères et soeurs, tsamba cinq choses. A mwanzo uzele wenro. Uzishi enro. Tsihunike ya mwando aya ya Qur'ani. Tsihutafsiria, tsihunike ze example za hazone ze hadith. Tsije ya vili, tsihunike hadith al-Qudsi. Hadith al-Qudsi. Sihu tafsiri ya tihu eleziza. Mwanzo uke tranquile roho kako. Haina zijoka huja na hena zuhunrawo. Ranjema ra raha ra furaha ra werowa na refami. Kama kinuke konta uti hausi huu. Vahanu wa mfikiri zinu kazina uparo kiri. Wendo. Wendo abu mwanadam. Kazina ukirinda huu. Kwa zinu mguanzi hangu wende soyezi ya. Anti suiru kamru ngujo paro hundra hazibari depoze hata. Dejanga sina dezantro wazai hazi yoke tuku. Yemba kena ukirindo. Wendo wewe. Do. Kutulia baba nungu isho kamungu nguanzo ya upangi ya zendongo ya zendese. Ah, bofundi ye mru merita handola ta zendola kazi jakiri. Ye mwana juhata wakensa kutawa baba mwana ngujo rejei. Ye mwana haro reje kutawa watulia wakamakini ranzi warakaradhi ranzi. Nizo mgu ya unika ya banzo ya hulauza unike. Waridhi ranzi ya rukwaka kwa yatulia ranzi waridhi ranzi. Uka inomitihani mgu unika uranzi waridhi ranzi. Aye mwana tikadhani mfanyile msafara hende mahala fulani kajakiri timrejeza moroni hareje hende Dubai hende dahubini. Hende jau kajakiri ye mwana harendeje hazingaru harejezu watijije. Kajakiri ya mamiba tide kurajia kazi na ukiri ye mwana hangu ye mwana shewangu. Ya mdia kazi na ukiri endo. Kwa mgunde wende sambat sati. Zanzia. Nga mwanzo ni lawuze mrumu wangu ranzi. Njwa humnika zila nanzo ni mnike. Shanga ni mlawuzo. Yewe hendo wabibu wanadam. Amzadze doktor ambaka na uwona we problemu ila uwane doktor. Doktor hendo. Woko mgungu endeso. Ngulawuzo mzadze ranzi. Ngulawuzo mbaba ya lawuze mbae. Amzadze ngufoko kongufu ngarumwe mauti ngutabi hobo fundi. Tuzikiriba nungu jofa normali kana utabi hashangu sufre ngutabi ho. Ima doktor jau katu respire kutabiyo katulamba hindu mzadze no tulia baba ni mgungonzo ya msamige madhambi ya mbangulie mweze daraja tulia ya hambiyo kapu mgungonzibi wando ya hambiyo kapu mgungonzibi wando kwa bu mgungonzo mhose ya mweze daraja tulia uke tranki mefere eser sati kumbia zinrongo zembili tamba mtu anzaru do depanse lera wanus janari depansa tariwasu ili lera na dakika mengo mine plus deja basa inor deta na 30 minuti zisa ziwasu ili nasika tuanzardo depansa lera uanusu ye maharibi nga iju wadhini wa uwa katenda unu watibakisha na 2 minuti ye maharibi nga iju wadhini harimo omji wa pari nga iju wadhini watukufu wa kheri zenraru na rezihensi hata maudu je zenraru na rezihensi ze maudu rejeri wone zenrongo zenraru iliri kef makini rike tranquili uharimwa emesha hatu. Naruwafikiane risarisha zembili.
yezendraro wera tezendraro abo basi kuti mwema bumkana baraka utira tezendraro zendaro ngarjuzi wona maudu ko kanza hero bala alamina na rona ne maudu jerishi yezendrongo zendraro na mpreparendro zerogo za hanu mjemjibi we mfurahi ze trois choses zanzo uzijue iluke tranquila rumwedu na ino na akhera urithi ne kudro ya Mwenyezi Mungu ngojona raha zendraro izongo tuzishia raha ne jatowe fatiga amjoni samihiri dunge mna yuni minuiti basi rangalie usiku wa leo rangalie mna video mtititsoi mwangalie yuni minuiti basi ya tsuwahi ya wone video na itia ya wone hunudo mchini huambua wonda huvini hununzuwani harimwa domoni harimwa mchu huambua wotiji tijiba la mramba hansimbo tijiba mramba hansimbo na mfikiri mwangalie jau hunu hansimbo ikawo omji uo yekartie iyo kwa tina msihiri wa juma ngwatabi hao kwa tujo uswale juma uhenda mahala hule wado swale juma uwabaye ngwatabi hao no wanruwa kwanza uswale juma alafu uende mbiyo waparsi wa arudhi tere yetere iyo nganzobo wa msihiri wa juma haizo erdarasa riparoi holewo mzuwani rivehe mareprezante harimwa omji uo hansimbo harimwa lebavu la domoni iyo kwa tina msira juma haizo ya arudhiyo isanga nzawa yihulo rikenda na negosie sine mwenye arudhiyo ilu mjiwo wakane msihiri wa juma mjiwo wadoswa le juma ye mwenye haka uhuzai arudhi 40 mil euro rishilia na lewo bofu ye katoto wa sadaka wajuo yende arudhi yake kanato jua tso nga arudhi yabe wandro shahabu nguza ibidia huze 40 mil euro shamadama uwo msihiri wa juma hari kubalia 22 mil euro ngarjo utimiza basa hari kubalia 22 mil euro yo 11 million ya shikomori 22 mil euro yonde arudi nga mwena arudi nkutsiyo mashallah arudi bole nga mwena arudi yo wumsihiri mhu wajoka msira juma wadu swale juma wajoka na madrasa habu hari mwe karti ya mbo habu hatiji mjiniho aizo rishiliana tsitesi nga tiro usikwa lewo tsikubali ukana erdarasa ngarjo utowa ze 22 mil euro hizo ili omjiunu harimwa lebavu la domoni wado swalie juma karna ujwari wa rentsi ngamunao ushababi wajibi watabasi wafurahi wajoka ukana msira juma wado swalie juma ngamunao owanru wa homjiniho hansi jihansimbo ngamunao omjita wala wajibi wanronronro wajaza hata basato ushababi hata wapiga shahula wapishe erdarasa yema representant watowa we hasara usikwa leo sawalango hulango watowa hasara ngamuna watoto wajibiwa omji wajibiwa ngwajodo swalie juma aizo mashallahu yawe arudhila nganzao 22 mil euro ili wahule arudhi wafanyo msihiri wa juma aizo erdarasa titesi nyeturi leo hele zina la hanyu yabonga romba Mwenyezi Mungu zenti huzinu rihunrema pesa riwanike yonzi pia desho ngarjoto wa deux fois au trois fois umuhimu inshallah taala ngamiswiri ya ukana owandu wa her darasa rangu fundi hati yesu nyetwiri leo rangu titesi nyetwiri ngamiswiri uka rangu maudu ngamjoishia wandu wa her darasa ngwajwandi sonera message whatsapp na imo ugarimwe numero telefoni ya he 07 50 46 57 15 ngwajwandi sonera message ya ukabwa fundi ngamwanzo ni participe ugarimwa omsiri wa juma ulai arudhila ngaranzao zensi kuzija wa inshallahu rinike mwenye arudhi ema pesa yao ili wanru wandise uwahanga mwana wilandi karamu ema representa hatu wapishwa karamu tsa ila waka utuwa hasara usukwa leo tawala mwana tawala bala tawala wapishwa karamu no mjo mjiwa jini wa haliso mjo mwana furaha otoko kana msira juma mashallah ee ewa manjia sio ee ari hansimbo harimwe kartie hansimbo de kartie hansimbo tsawa lawa jibi wanronronro aizo inshallah taala ngarombo Mwenyezi Mungu kana inshallah zentsuzi jawo zinu ngarijo wa nike mapesa tisati test nyatwiri lewo tsirenge garanto sikwa leo tsambiye mwinyi rishiliana wa shiliana bala habunguza abungarjo to wa 22 mil euro ili wanruwa jo wadlekeza omsira juma ula haukale bavulila kwa tina msira juma na yu aibu yu nziro bavula kamili wa islamu watona msira juma wa usali juma yu aibu nziro ya bo insha Allahu ta'ala ngaromba Mwenyezi Mungu zentu zinu ngabu wanruwa erdarasa wajuu participe insha Allahu ta'ala wajuu jitolea wajuu nipara ngamisuri ngabu wajabofu ngamto wa sengsairo ya kamili wallahi ngamisuri ngabu wajuto wa sengsairo ya kamili ngabu wata wajuto wa mil euro bofu zetabu zinu wambilo erdarasa wanto wanukwa nifanya mzaha badiri fanya zinji Marseille rito wa 40 mil euro rika uhula
يعني لوكال يا كاميلي ما ورروا ميامن جنگا سيجايا ميجي بادي ميجي لابيتالي وانروا بحسي ونزيري وإرنا راسا وقادو كان حاجة وانروا كوتو كان حاجة والله انقو جوشا مرمزا زنبانكو توترو سانا كاتسانا سنكسا ومرمزا زكا ومرم بابا تجواني شبابي زبارينري ririumia menji harumanyi kumbi, ririumia menji harumanyi kumbi. Waluka rijaka helewa wala afa, rika urumia harumanyi kumbi na planeti na ujibiwa. Wala basada wedi nianja mwezi tuwani na imani, mbongo wanzu ya pange akhiraha he. Msira juma, ngarombo miyazi mgoro jari wane, ye juma ya mwano yujoka uswali wako mjini hunu, wajewa ibitan direktiri wane banu, wa msiri wa juma uonga ujoparwa masjidil juma erdarasa. Hansingo, mnamada hubi, Hansingo, imbu mjuo, tiji Hansingo, tiji Hansimbo, Allah wa'alam. Kati Hansingo, Hansimbo, mzima abo, Hansingo, Hansimbo, umuhimu, umji ulangwa jibi wawo, anjua, domo ni Hansingo la, uhansimbo la, usonkonta la, haukawa wano erdarasa wa waswili, warenge garanti uko msirajumu wanga ujuu wako, inshallah uzenzuzi jawazinu. Watukufu wakari nchwanza nende hule wala nchwanza nilete iliru jauzia doto kana ngarijiri wao ukana masha Allah ngarijiri wao nyesi mungu ujo rinikeza khera rinikeza baraka usiku wa hii arafa rijoka wambaidu wa ya hatu sonti pia ngarijoka mjulizani insha Allah uzenzuzija wazinu yenge joka usiku irinu siku arafa nane fatia haja hele dzina kula mungu lahuwa nurijoka watole fatia haja ya hele dzina kula mungu usiku arafa ngarijoka fanyedu ya hatu pia ranguri timizi sonti pia kartimizi ngeri watole fatia haja ya huwa nurijoka watole wale dzina kula mungu wa huwa nurika uwanza watole swada haka wasaidia nrongo njima hamada sinu izo pia ngarijoka watia buhari mrasaidia misahiri resaidia umoroni ya umadrasa nrongo njima haumra jitole ya ukambofu waa mwanzo ninjieo ya harimuaye habarila kabati tabu ya kamru mwanzo njie besho andese materializa he umsigiri wa maore wa labatoara wa kafani isaidi wa kabati mushkila izo pia ngaroju wariti ya risaidi izo pia ngarajore zisaidi rekande zangazija rekanzu wani rekama wa rekamwani izo pia yosu wadaka kabati mushkila sha mpaka mru ya njie nyumeni remrajustre uharimu wa nrujuku wa tolefa tiali zina kula mungu hilo ili nyezi mga jeleze swadaka za hawa zikaina baraka zijekabuli uhanzahi robbala alamina hata mpaka dawona runane usiku wa maudu barti rengeda kikandra rune rikanza rangalie humjini Hansingo bufu wala Hansingo au Hansimbo mjundi mjua watijibala Hansingo bufu Hansingo mnugu Allah wala gamjuni sami uwanruwa Hansingo watijua hausi ukafundi humenyele zina nzima yao ikati Hansingo Hansimbo au Hansinjo nzima muhimu umuhimu ngabu Hansi muhimu ngabu ye Hansi ya boya mwisondi yonzo heshelea shangabu ye Hansi Hansi ya vavube lafe ye Hansimbo Allah wala Hansingo Allah wala Hansi Allah wala muhimu ngabu ye Hansi hata mpakada wana ronane rika ye konta haina zijo rihunda dunia nibanu rikaye konta rijibi wertikane hamu tazila ririvi nemitihani ya mnyezi mungu ririvi haina mungu ya juri fangilia haina njema haina raha haina ndi haina nziro haina pia rikeravi rishia zendi ilusu kwa leo maudu ngarjowo na zendaru inshallah ta'ala deme le trois choses rendez-vous avec Sheikh Jibril inni uhibbukum fillahi ngani mwanzoni hasibabu ya mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اسر لنا أمورنا افتح لنا أبواب الخير اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية وسهل لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا وقضي حوائجنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.